Okay, naitwa Senje Lydia Pamela Nyangala na wania kiti ya kina mama Kakamega County. Kwanza na washukuru wakuu wa makanisa because hii imekuwa muda, at least wamekawa kaona kuna shida ambayo inatakana waingie kwetu ili watupatie mwelekeo. Na najua bila mwelekeo pia wanasiasa wanafanya kile wanakotaa wanachotaka. Na kwa sasa vile wametuahidi, wametuonyesha, wametupatia manifesto, kila mmoja ambaye anawania kiti atakuwa na nafasi kuangalia ni lipi atakalofanya. And I would have wished all aspirants and the sitting leaders, if they can listen to the leaders, when we are invited, we shelve all that we are supposed to do and come and listen to the leaders. We see what is supposed to be done. Edward Mngala. Na kwa hivyo tunajua kwamba leo katika ya mafunzo ambayo tumepokea na katika yale makaratasi tumetia sahihi, Fernandez Baraza anaamini kwa amani, maana pasipo amani hakuna maendeleo, pasipo amani hakuna umoja, na pasipo amani hakuna vile ambayo tunaweza kutekeleza manifesto yetu. Kipitia katika zile kurasa za manifesto ambazo leo hii zimezungumziwa, zote katika kila kitu kimetajwa pale zinapatikana katika 6 pillars za manifesto ya Fernandez Baraza. Na katika hali ya kuikamilisha ama kuitekeleza, ningependa kusema kwamba the leadership ya Fernandez Baraza haitakuwa ya one sided, lakini ni leadership ambayo ni ya kujumuisha kila moja. Kwa hivyo katika chini ya siku 100 katika uongozi wa Fernandez Baraza kama gavana wetu wa pili wa Kakamega, anaenda kutekeleza kitu kinaitwa Kakamega Leadership Caucus ambayo inawaleta viongozi wetu wote. Na kile ningependa kusema kwamba katika maneno ya Fernandez Baraza ni kwamba the team ambayo imeorganize mkutano wa leo, it will co-host the Kakamega Leadership Caucus, which will be a quarterly session every year ambayo itakuwa hapa Kakamega, and one of the responsibility itakuwa ni kumaji manifesto hii ambayo tumezungumziwa leo pamoja na manifesto ya Fernandez Baraza, ili kuhakikisha katika miaka mitano na miaka mitano zaidi ambayo atakuwa gavana, yote inaenda kutekeleza.